Bwana asifiwe. Ningependa kuwasalimu wapenzi wa Bwana mahali kokote mliko. Ningependa kuwasalimu hamjambo. Kwa hivyo nawakaribisha katika sermoni ya leo ili tuweze kubarikiwa pamoja. Kabla hatujaanza, ningependa tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo ambayo umeweza kutupatia. Bwana, tunapenda kusikia neno lako. Tunaomba Roho wako Mtakatifu aweze kutuongoza, atawale mawazo yetu, uweze kunena nasi Bwana. Utusamehe dhambi zetu na utuongoze katika njia yako ya kweli. Tunaomba kuwa Bwana, siku ya leo uweze kujidhihirisha kati yetu. Nena nami ninaponena na watu wako, ili neno lako Bwana liweze kufikia watu wako kwa njia ya ufasaha kabisa, kwa sababu hili ndilo ombi letu katika jina la Yesu aliye Mwokozi wetu. Amen. So ningependa kuwakaribisha tena katika program hii ambayo tutachukua muda fupi ili tuweze kusemezana neno la Mungu. Najua mahali pale uliko nyumbani umechukua nafasi yako ili uweze kusikia Bwana anapoweza kunena nawe. Kwa hivyo fungu langu ambalo litaongoza mahubiri siku ya leo ni kutoka katika kitabu cha Zaburi 91 mstari wa kwanza, ambayo inasema, aketie mahali pazuri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Katika Kiingereza kinasema, he that dwelleth in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Mighty. Kwa hivyo fundisho langu leo ama mahubiri nimeweza kuipatia topic, bahari inapochafuka utafanya nini? Bahari inapochafuka utafanya nini? Kwa hivyo somo langu ninaweza kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume 27 tukiendelea, na hapo ndipo tutapata mafundisho yetu katika siku ya leo. Kwa hivyo ningependa kuelezea kwa ufupi kile kilitokea katika Acts chapter 27. Pale tunapata kuwa Paulo, baada ya kuhubiri katika safari zake za sehemu mbalimbali, akihubiria wale ambao walikuwa Wayunani, na wengi walikuwa wamekubali Bwana na ikawa ni habari njema, akarudi pale Yerusalemu ili kufanya shughuli za kisherehe za kidini. Na aliporudi pale, tunapata kuwa Wayahudi hawakuwa wamefurahia vile Paulo alivyokuwa akihubiri, kwa sababu mafundisho mengi yalikuwa yanaenda kinyume na mila ama tradition zao. Na mara moja walipo notice kuwa Paulo amerudi, akaingia katika hekalu, akaweza kushikwa pale. Na baada ya kushikwa, tunaona kuwa hapo ndipo masaibu ama shida za Paul zikaanza kutokea. Ndipo baada ya kushikwa akaweza kupelekwa ama kushitakiwa. Na mnakumbuka pale taifa la Israeli ilikuwa chini ya Kirumi. Na yule alikuwa kiongozi pale akiwa kama governor, alikuwa anaitwa Governor Felix. Kwa hivyo maaskari walikuja wakashika pale Paul baada ya vurumai kutokea katika mji ule, na akapelekwa katika barracks. Hivyo baadaye Paul aliweza kuletwa siku iliyofuata, na akaweza kuwekewa mambo mengi na wale ambao walikuwa Wayahudi. Lakini Paul aliweza kujitetea, na alipojitetea iliweza kuenda vibaya na Wayahudi, na ndipo Wayahudi walikuwa wamepanga kuweza kumuua. Lakini kwa sababu Mungu alimpenda Paulo, akaweza kumkinga, akaweza kumprotect. Baada ya kumprotect kupitia kwa wanajeshi wale wa Kirumi, kwa sababu mnakumbuka Paulo alikuwa Roman citizen by birth,
Tunaona aliweza kupelekwa pale kwa Festus, akaweza kuongeleshwa pale, na baada ya kuongeleshwa na Festus, kweli Festus aliweza kuona kuwa Paulo hakuwa na jambo lolote ambalo aliweza kupelekwa kwa Felix ambaye alikuwa governor, akaongeleshwa na kweli alipata kuwa hakuwa na jambo lolote ambalo ilifaa Paul aweze kuwawa. Na ndipo tunaona Paul alikaa pale, na baada ya miaka mbili Festus took over as the governor of Caesarea. After Festus took over, he told Paul, after bringing Paul and Paul talking to him, he told him he was going to hand him over to Jerusalem ili aweze kushtakiwa pale, lakini Paul akaweza kuapil kwa emperor. Aliweza kuapil kwa emperor Sisa, kwa sababu alijua kama angeenda Yerusalemu hakika angewawa na wale Wayahudi. Na ndipo safari yake sasa inaanza katika chapter 27. That is where I'm basing my preaching today. In chapter 27, you find now Paul ameshikwa na wale wafungwa wengine ili aweze kupelekwa sehemu ya Rumi. Safari yao iliweza kuanza. Na wakati safari yao ilianza, waliweza kutumia meli, kwa sababu hiyo ndiyo ilikuwa chombo cha usafiri katika siku hizo. Walipoingia katika ile meli, tunaambiwa waliweza kuwa chini ya centurion mmoja ambaye alikuwa anaitwa Julius. Na huyu Julius ndiye alikuwa akiwalinda, na pia kulikuwa na maaskari wengi wa Kirumi. Paul alikuwa na bahati kuweza kuwa na yule daktari Luka na mshiriki mmoja pia ambaye alikuwa anatoka Thessalonike, ambaye alikuwa anaitwa Aristarchus. Na ndipo walipochukua ile meli wakaondoka, wakaenda, wakafika mahali inaitwa Sidon, ndipo ilikuwa the first stop. Lakini tunaambiwa ilikuwa ni wakati ambapo winter ilikuwa karibu ianze. Na kwa hivyo safari yao ilianza kuwa na changamoto kwa sababu ya upepo mkali ambayo ilikuwa inavuma wakati wa winter. Lakini safari yao ilianza mapema kidogo. Kwa hivyo walipofika pale Sidon, wakakaa pale kidogo, Paul akakubaliwa kutembelea marafiki zake. Baada ya hiyo wakaweza kuondoka. Wakafika mahali ambapo panaitwa Maria. Hiyo tuko katika verse 5 kwa wale ambao tunaandamana pamoja. Na ndipo walichukua meli kubwa ambayo ilikuwa meli ya Alexandria. Na wakaanza safari. Wakaenda safari, na tunaambiwa upepo ulikuwa umeanza kuwa mkali. Safari ikaanza kuwa ngumu kwa sababu meli ilikuwa inapigwa na ile upepo. Lakini waliweza kung'ang'ana. Na baada ya siku chache wakafika mahali ambapo palikuwa panaitwa Fair Havens. Hiyo ni verse 8. Walipofika pale, tunaambiwa ilikuwa umeanza kufika mzimu wa baridi. Winter was approaching. Na ndipo Paul akaweza kusii yule ambaye alikuwa jemedari, the centurion Julius, akamwambia, tafadhali tuweze kukaa hapa, tusiendelee na safari, kwa sababu kuendelea na safari itakuwa ni hatari kubwa. Na baada ya hiyo tunaambiwa Julius hakuweza kusikiza Paul, kwa sababu Paul alikuwa amemwambia akiendelea wako na hatari ya kupoteza ile meli na pia hata mali yao. Bali akachagua kuweza kusikia mwenye meli na pia wale ambao walikuwa naoda. Na wakaondoka. Walipoondoka, tunaambiwa muda si mwingi upepo mkali ulianza kuvuma.
ambayo katika wakati huu yetu tunaita hurricane, baridi mkali, na wakangangana. Hiyo tuko katika verse 11. Wale ambao walikuwa naodha wakangangana, ikawa ni vigumu, na tunaambiwa ilibidi hata wakaanza kutupa ile misigo kwenye bahari, angalau kuona kuwa meli itaweza kuendelea. Kwa hivyo, baada ya hiyo, the real winter ilikuwa imeweza kuingia. Na ukifika katika verse ambayo ni verse 13, tunaambiwa walienda siku nyingi pasipo kuona jua wala kuona mwezi, kuona nyota. Kwa hivyo safari ikawa ngumu. Muda wa siku 14 wakangangana. Wakawa wamepoteza hata tumaini ya kuweza kuokolewa. Wakawa wamepoteza mali yao. Wakawa wameachilia meli kwa sababu hawangeweza kupeleka meli mahali walipopenda. Ikawa safari imekuwa ngumu. Ndugu wapendwa, safari inapokuwa ngumu, utafanya nini? Wakawa hata wamepoteza tumaini ya maisha yao. Ndipo katika verse 21, unaposoma mpaka verse 26, Paulo, wakati mambo haya yote yanaendelea, yeye alikuwa anadumu katika maombi. Siku 14 alikuwa anatafuta uso wa Bwana. Na ndipo aliweza kuja akawaambia mambo ya tumaini. Akawaambia malaika alikuwa amemtokea usiku. Akamwambia hakuna hata mtu mmoja ambaye angeweza kupoteza maisha yake. Kwa hivyo wawe na tumaini. Kwa hivyo wasife moyo. Lakini akawaambia meli itaweza kuharibiwa. Hilo ndilo lilikuwa neno la Bwana. Na kweli waliweza kuendelea na safari, na tunaambiwa ilikuwa usiku wa siku ya 14, the night of the 14th day. Wale ambao walikuwa marubani waliweza kupima, maji ilikuwa bado iko undani kiasi gani, the depth of the water. Na kweli wakapata ilikuwa kama futi 120. Walipopima baada ya muda kidogo, wakapata ile maji ilikuwa futi 90. Maana yake ni kuwa walikuwa wanakaribia kwenye walikuwa wanakaribia kwenye kuna the land, or rather the shore. They were getting nearer to the shore. Nao wale manaodha walipoona kuwa kweli karibu wakaribie, na walikuwa wanasukumwa na upepo kwa spidi ya juu. You can imagine the weight or the speed and the force and the power of a hurricane. Na kweli wakaona wacha wao wajitoe wakitumia zile meli ya life savers. Kwa hivyo walitaka waweze kutoka pole pole na waweze kutoroka, lakini Paul akaweza kuwaona. Akasema, akaambia yule ambaye alikuwa ndiyo jemedari, Julius, kama hawatasalia wale ambao ni manaodha, hakika hakuna mtu ambaye angeweza kupona. Hiyo ni verse 31. Na baada ya hiyo ikawa imepambazuka. Ilipopambazuka hiyo siku ya 14, Paul akaweza kusimama, akawaambia ndugu, kwa siku 14 tumeweza kukaa bila chakula. Tumeweza kukaa bila tumaini. We've been fasting kwa sababu ya wasiwasi ambayo walikuwa nayo, kwa sababu ya vile walifikiria
watapoteza maisha yao, hawakuwa na nafasi ya kuweza kukula. Kwa hivyo ndugu mpendwa, kuna wakati ambapo kukula hata haina maana. Wakati maisha yako iko kwenye kamba, wakati maisha yako iko kwenye hatari kubwa, kukula haiwezi kuwa kitu utaipatia kipaumbele. Na ndipo aliweza kusimama katika verse 33 and 34 akawaambia, ndugu zangu, tuweze kukula, kwa sababu hakuna hata mmoja ambaye ataweza kupoteza maisha yake. Hakuna hata mmoja atapoteza unywele wake. Na wakawa encouraged, wakaweza kufarijika, wakakula. Na baada ya hiyo tunaambiwa wale naodha waliweza ku direct, kuweza kuelekeza ile meli iweze kutua kwenye ile show ambayo ilikuwa imeonekana. Na walipoweka chini zile nanga zao, zile radars, tunaambiwa meli iliweza upande wa mbele kuingia kwenye mchanga, na ikawa imesimamisha upande wa mbele, meli haingeweza kusonga mbele. Na mnajua kitu ambacho kilifanyika. Imagine upepo unasukuma kutoka nyuma, na mbele imeweza kukomeshwa na ile ambayo radars ilikuwa imeingia kwenye mchanga. Kwa hivyo tunaambiwa upepo ulianza kuvunja ile meli kutoka sehemu ya nyuma. Na ndipo wale maaskari wakataka kuua hawa ambao walikuwa the prisoners. Lakini kwa sababu Julius ambaye alikuwa jemedari alikuwa hataki kula wawe, aliweza kuambia, tafadhali msiweze kuua hawa ambao ni prisoners. Na baada ya hiyo wengi waliweza kuswim wakafika salama, na wengi waliweza kushikilia vipande ile ilikuwa imepasuka na wakaweza kufika salama. Kwa hivyo tu hiyo ilikuwa kuelezea habari iliyotokea. Kwa hivyo sisi kama Wakristo, safari yetu itakuwaje? Tuko katika safari ya kwenda mbinguni. Meli yetu ni dunia hii ambayo tupo. Na Isaya 24 mstari wa 19 mpaka 20 inasema dunia inawayawaya, dunia inalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama majela, na msigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Kwa hivyo dunia yetu ni kama ile meli ambayo Paul aliweza kusafiri na wale wafungwa, iliweza kuharibiwa na upepo. Dunia yetu ni kama mlevi, inawayawaya, uzito wa dhambi umeilemea, na tunaambiwa hakika itaanguka na haitainuka. Kwa hivyo ndugu yangu, usiweke matumaini katika dunia hii. Hii dunia itaanguka na haitainuka. Kwa hivyo wakati bahari inapochafuka, wakati meli ambayo ni dunia inapo sukwa, wakati inatembezwa huku kama majela, na tunaambiwa hakika itaanguka, bila Paulo aliwaambia wale, hii meli lazima itaharibiwa, ndugu zangu, utafanya nini? Ukweli wa mambo, vile Yesu alisema katika Yohana 15:17 mstari wa 15 mpaka 16, alisema sisi tunaishi duniani, lakini sisi si wa dunia. Kwa hivyo ndugu yangu, we don't have a choice. We found ourselves in this world, but Jesus has given us a choice that sisi tuweze kuishi katika dunia hii, bali tusiwe watu wa dunia. Na ndipo akasema, mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Sisi si wa ulimwengu. Sisi ni watu ambao uraia wetu uko mbinguni.
Kwa hivyo japo tujipate katika hii meli, vile Paul alijipata katika ile meli, sisi tujue sisi ni wa mbinguni. The storm, ile dhoruba ambayo ilipata ile meli, twaweza kufananisha na the crisis that will befall the world. We are going to have economic crisis, and already we have it. We are going to have natural disasters, already we have. We are having social issues in this world. Tuko na health related issues, crisis. Hata wakati huu ambapo tunapambana na maradhi ya COVID-19. These are health related issues. We are going to have political issues. Hizo zote ni dhoruba. Those are the storms ambayo itapiga dunia. Na Isaya 24 mstari wa 4 mpaka 5 inasema dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unathoofika, unazimia, watu wa dunia wanathoofika, tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaokaa, kwa maana wameziazi sheria, wameibadilisha amri, wamevunja agano la milele. Kwa hivyo hizi shida zote ambazo zinatokea, Isaya anasema ni kwa sababu tumevunja agano, kwa sababu tumevunja sheria ya Mungu. Na kwa hivyo janga ambazo tutaona katika dunia ni nyingi. Tumeona nyingi na nyingi bado tutaziona. Kiasi kwamba wakati Yesu alikuwa anaelezea katika Luka 21 mstari wa 26, alisema mambo mengi yatatokea kabla ya yeye kukuja. Lakini aliwaambia mambo haya yakitokea, watu wakavunjika. Watu watavunjika mioyo. Watakuwa na hofu kwa kutazama mambo yatakayoupata ulimwengu, kwa sababu nguvu za mbingu zitatingizwa. Wacha nikuambie mpendwa, mambo ambayo tunaona ni dunia imeanza kutikiswa. Kwa hivyo tusiweke tumaini letu katika hii dunia, kwa sababu hakika Isaya amesema itaharibika. Katika safari hii ni vizuri kusikia maelezo ya Mungu. It is good to listen to what God says and through his servants. Don't go ahead of God. Usiende mbele ya Mungu. Usifanye uamuzi wako. Na ndipo 2 Chronicles chapter 20 verse 20 inasema, enyi Yuda, nanyi wenyeji wa Yerusalemu, muamini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakapo tipitika. Waamini manabii wake, ndivyo mtakavyo fanikiwa. Ili tuweze kufanikiwa katika dunia hii, lazima tuweze kuweka Mungu mbele. Lazima tusikize maagizo na maonyo kutoka kwa watumishi wa Mungu. Hiyo pia inathibitishwa katika Ufunuo wa Yohana 3 mstari wa 10. Yohana anasema, kwa kuwa umelishika, Yohana anaandika mambo ambayo aliambiwa, kwa kuwa umeyashika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kujilia ulimwengu wote. Kwa hivyo tunapolinda neno la Mungu, vile tulisema katika lesson ya last week, sola scriptura, neno la Mungu litatulinda. Mungu ataweza kutulinda tukiweka tumaini. Na hiyo pia tunapata katika Deuteronomy chapter 28 verse 1, ambayo Mungu alisema, mukisikia neno langu, mukisikia sauti yangu na kufanya maagizo yangu, mimi nitawainua kuliko mataifa yote. Mpendwa, unaweza kuwa mtu mmoja vile Paul alikuwa peke yake pale akiwa ndiye Mkristo, lakini wewe utakuwa baraka kwa dunia. Paul aliweza
Kupitia kwa Paul, Mungu aliweza kuokoa maisha ya wale watu. Paul aliweza kuomba kwa niaba yao na maisha yao ikaweza kuokolewa. Kwa hivyo wewe ni Mkristo, watu wengi watapona kupitia kwako. Kwa hivyo usiseme niko peke yangu vile Elijah alivyosema. Sema ukiwa peke yako na ukiwa na Bwana, hakika utakuwa a blessing to the world. Kumbuka Abraham alipokuwa anauliza yule malaika, hakika ikiwa watu 50 utaharibu, ikiwa watu 45, ikiwa watu 40, mpaka alipofikia watu 10. Kumbuka malaika aliweza kumwambia, ukipatikana watu 10 walio watakatifu, sitaharibu mji huu. Kwa hivyo sisi wa Kristo ndio tunashikilia dunia hii. Dunia hii iko vile ilivyo kwa sababu ya sisi ambao tumeshikilia neno la Bwana. Elijah, Danieli na wengine waliweza kusimama imara kwa ajili ya kazi ya Mungu, na jina lake likatukuzwa. Simama imara, hata ukiwa peke yako, jina la Mungu litatukuzwa na wengi wataokolewa kupitia kwako. Dunia inauliza majibu kwa maradhi ambayo inatokea. Sisi wa Kristo ndio tuko na majibu. Let's tell the world, let's turn to God. Kwa sababu tumepata katika Isaya kuwa ni dhambi zetu ambazo zimelemea dunia. Ni sisi tumevunja agano na Mungu, na ndipo tunayashuhudia mambo haya. Kwa hivyo ndugu wapendwa, kwa kumalizia tutasoma Isaya chapter 43 verse 1 and 2 ambayo inasema, lakini sasa Bwana aliyekuhuluku, ee Yakobo, yeye aliyekuumba, ee Israeli, asema hivi, usiogope. Usiogope, maana nimekukomboa. Nimekuita kwa jina lako, wewe wangu. Hiyo ni ahadi iliyo nzuri. Bwana anasema usiogope, kwa sababu nimekuita kwa jina lako. Verse 2, upitapo katika maji mengi itakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakukaribisha. Uendapo katika moto hautateketea, wala mwale wa moto hautakuunguza. Kwa hivyo tunapojificha ndani ya Bwana, tunapoweka tumaini letu katika Bwana, hakika Bwana ametuahidi kuwa tusiogope, kwa sababu yeye ametukomboa. Yeye ametuita kwa jina lake. Hata tupitapo katika maji mengi, vile Paulo na marafiki zake walikuwa katika karika, hakuogopa kwa sababu alijua Bwana ako pamoja naye. Kwa hivyo ndugu zangu, bahari inapochafuka, mahali ambapo utajificha ni katika Bwana. Mahali ambapo utaweka tumaini lako ni katika Yesu, kwa sababu hapo tu ndipo panaitwa mahali pa siri za Mungu, mahali pa siri ya Mungu. Kwa hivyo tuweke tumaini letu katika Kristo. Na hata bahari ambayo ni dunia yetu, machafuko yakitokea, chombo ikiweza kuharibiwa, vile Isaya anasema, dunia itakapoharibiwa, sisi tutaweza kusalia mahali pa siri ya Mungu. Na ndipo verse ya mwisho ni Revelation chapter 3 verse 11 ambayo inasema, naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwa taji yako. Najua ndugu zangu, tumetembea katika hii safari pamoja na wengine, tumeanza safari, tushike tulicho nacho. Tulicho nacho ni Yesu. Tulicho nacho ni tumaini letu ambalo tumeweka kwa Mungu. Na tunapoweka tumaini letu kwa Mungu, bahari inapochafuka, changamoto tunazoziona katika dunia, mambo yanapotokea, hakika tutajua kuwa tu salama. Tu salama vile Psalms chapter 91 verse 1 imesema, aketie mahali pa siri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Mungu aweze kutubariki. Wacha tuombe. Bwana, tunashukuru kwa sababu umeweza kuzungumza nasi. Umetufundisha kuwa bahari ichapo chafuka, hakika sisi tukiwa ndani utaweza
kutulinda kama tutaweka tumaini letu. Tutajificha mahali pasiri na utaweza kutulinda hatari yoyote. Tusije tukaangamia na tusije tukapoteza mambo ambayo tumeweza kuweka kwako. Tumaini letu tumeweka kwako Bwana. Bariki kila msikisaji aliye nyumbani, uweze kunena naye, uweze kuwa nasi katika hata si safari. Dunia iko na changamoto mengi ikiwemo COVID-19. Tunaomba Bwana usaidie watu wako walioathirika, uweze kuwainua. Walio kuwa affected in one way or the other, Bwana wewe ndiye tumaini wao, tumaini lao. Waongoze, uweze kuwabariki. Jina lako litukuzwe, na asante kwa kuzungumza nami kupitia katika hii sermon ya leo. Hili ndilo ombi langu katika jina la Yesu aliye Mwokozi wetu. Amen. Asante msikilizaji.